Salamu alaikum. Yanga oye. Yanga oye. Daima mbele. Asanteni sana, na awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi ambao wameambatana na sisi. Namuona mwenyekiti anakimbilia kwenye kikao cha CAF huko. Yeye ndio mkuu wa msafara wetu, kakaangu Nyambaya, ambaye pia ni mwenyekiti wa DRFA, chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa Young Africans ambao wako hapa, na pia nitambue uongozi wa Yanga tawi la South Africa, kiongozi na mwenyekiti pamoja na katibu na viongozi wote ambao wameambatana. Lakini tuko hapa pia na CRDB. Tunashukuru sana CRDB. CRDB wamekuwa nasi katika zoezi hili, lakini pia katika trip hii. Nichukue fursa hii pia kuelezea kwamba CRDB wamekuwa ni wadhamini wa trip yetu ya kuja hapa South Africa. Na katika sehemu ya udhamini huo wameweza kudhamini washindi watano ambao waliendesha zoezi la twenzetu kwa Madiba, na nitambue pia uwepo wao. Tafadhali msimame. Washindi hao watano ni washindi wenye bahati kutoka klabu ya Young Africans, lakini pia kutoka Tanzania, ambao walishiriki zoezi la program maalumu iliyoandaliwa twenzetu kwa Madiba, iliyowafanya wao kushiriki katika mchezo huo wa bahati nasibu uliowapelekea kushinda trip ya kuja South Africa. Kwa mimi kwangu naona hawa ni watu wenye bahati sana. Na udhamini wao unaendana pia na CRDB kwa kufanya kazi kubwa ya kuwaleta mashabiki wetu hapa. Ali, pia nikupongeze wewe na idara yako ya habari pamoja na wanachama kutengeneza mfumo ambao umeweza kuwafanya washabiki wa Young Africans kusafiri kuja South Africa. Ni creativity. Na creativity ni jambo ambalo linapaswa kufanywa na watu wenye akili nyingi zaidi. Kwa hiyo nawapongeze. Nawapongeze. Niwapongeze sana. Kwa sababu kitendo cha kutengeneza concept kama hii na kikaenda kupata udhamini wa CRDB, maana yake kuna fikra imekaa, watu wamekaa wametumia akili wakatengeneza mpango ambao mpango huo ukaweza kuwashawishi benki namba moja Tanzania ya CRDB, na leo tuna watu watano ambao wameweza kushiriki kwenye zoezi hili. Nikupongeze wewe pamoja na idara yako pamoja na ushirikiano mzuri ambao mnao na idara ya wanachama na mashabiki. Fikra hizi za kutazama benefits za mashabiki ni fikra ambazo huwezi kuzikopi. Zinahitajika zianze kwenye concept yako, kwenye fikra, halafu unaweza kutengeneza document ikawashawishi watu wakaweka fedha. Yale mambo ya kuiga nikimaanisha kwamba copy and paste, yache yafanye na watu wengine yale. Sisi tu wa kwanza kufanya vitu. Nikupongeze sana. Lakini pia ni wapongeze viongozi wa tawi hili la South Africa la Young Africans. Mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki ndio dira ya klabu yetu. Tunataka tuwapate wanachama across the globe. Duniani kote kwa kuna matawi ya Young Africans. Na hiki ambacho kinafanyika kinaonyesha dhahiri ya kwamba concept hiyo inaanza kusambaa. Na niseme hili ni tawi la pili kufunguliwa na viongozi. Lakini sio tawi pekee ambalo liko au la pili pekee ambalo lipo kwenye Young Africans. Diaspora kuna matawi mengi. Richard Mwandamani, rafiki yangu yuko pale. Richard anatoka Boston, anatoka Massachusetts, Marekani. Ni mwanachama wa Young Africans kupitia tawi la Marekani. Niweke data vizuri hapo, niweke record vizuri ya kwamba sio tawi hili ndo la pili duniani nje ya Tanzania. Matawi yapo, lakini ni tawi la pili kuzinduliwa. Sawa. Kwa hiyo nitoe fursa hii pia kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans waliokuwa mahali popote duniani. Nafasi ya kuwa na tawi ipo. Na sio lazima tusubiri mpaka Young Africans itakapokwenda kucheza kwenye nchi husika ndio tawi hilo lifunguliwe. Tutakwenda kuzindua hilo tawi. Lakini wanachama mnayo fursa ya kujisajili mahali popote ulipo duniani.
na mfano tosha tawi hilo la Marekani ambalo lipo na matawi mengine. Tuna matawi Kenya, tuna matawi Uganda, tuna matawi Burundi, tuna matawi Rwanda. Yapo hayo matawi na yana exist. Na watu wanalipa ada zao na wanapata usajili wao. Lakini pia CRDB ambao tumeweza kuona faida za kuwa mwanachama. Leo hapa tutagawa kadi na mashine itakuja kwa watu ambao hawajajisajili. Naambiwa paka sasa hivi tunazo kadi 61 ambazo zimeshalipiwa. Lakini kuna wanachama wengi ambao wako hapa South Africa wanataka wapate kadi za ziada. Na hivi tunapozungumza mashine iko, tutaanza kufanya huo usajili immediate. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana kadi, hajapata kadi yake ya wanachama, aje tunamsajili hapa hapa na anapata kadi. Lakini wakati huo huo tumepata fursa ya CRDB hapa. Tumeambiwa kuna Tanzanite account ambayo account hiyo kwanza haina makato. Maana yake hauna hasara. Wote sisi wa Tanzania lazima tuwe tuna kitu nyumbani. Uzuri wa Watanzania, hatujawahi kuendesha shughuli zetu nje ya nchi bila kuikumbuka nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais amefungua milango ya Watanzania kuja kuwekeza nyumbani, hata wale ambao wameloea ughaibuni. Sasa nafasi ni kupitia CRDB, fungua account, weka pale pesa zako. Lakini la pili, hakuna makato mpaka utakapofanya transaction. Lakini la tatu, kuna life insurance. Unawezaje kuanza kufanyiwa mchango siku utakapo tangulia mbele za haki? Sio jambo jema, especially kwa diaspora. Na mnajua kuna challenge, mwili unaweza kukaa hapo wiki mbili, wiki tatu, fedha zijakamilika. Si ndivyo jamani? Inatokea hivyo. Sisi tunao sehemu ya familia, watu ambao wako huku wanapata hizo shida. CRDB wanakuambia tunakupa up to 15 million ya kucover life insurance. Lakini wakati huo inaweza kukusafirishia mwili wako kurudi nyumbani. Lakini wakati huo inaweza kumpa ticket round trip ya economy class kwa mtu ambaye atakayeambatana na safari hiyo. Diaspora mnataka nini zaidi yetu? Kimbilio ni CRDB. Hakuna sababu nyingine. Sioni kama kuna benki nyingine ambayo imesha wasogilea kiasi hicho. Tuichukue nafasi hii tuweze kujisajili kupitia CRDB, tufungue account. Dada yetu yuko hapa amesema unahitaji kuwa na copy of passport na passport size. Na siku hizi passport size hata sisi Young Africans Media team yetu inaweza kusaidia. Una sababu tena kwenda kutafuta passport size. Njoo hapo nje tutakusaidia with our media team, tutakupiga picha, itatumika kwenye mfumo wa usajili na utapata account yako ya Tanzanite. Kwa hiyo wana diaspora kimbilieni fursa kama tulivyopewa na CRDB. Mwisho kabisa niendelee kuwaunga mkono viongozi ambao mmeweka jitihada kwa ajili ya kujisajili. Young Africans inaendeshwa katika mfumo ambao unaruhusu wanachama na mashabiki kuimiliki mpaka 51%. Kwa hiyo sisi wanachama, presence yetu kwenye club inaleta nafasi ya 51% ownership, up to 51% minimum. Kwa hivyo tunahitaji wanachama kila mahali. Na tunapoona timu yetu inahitaji kufanya vizuri, hakuna mahali ambapo timu itafanya vizuri kama hakuna uwepo watu. Watu ndio wanaofanya timu ifanye vizuri. Watu ndio watakao motivate timu ifanye vizuri. Watu ndio watakao add financial value ili timu ifanye vizuri. Watu ndio watakao toa mawazo timu iende mbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana wanachama na mwenyekiti. Tukija tena hapa South Africa, tuone tawi hili lifike watu 200, 300. Na ikiwezekana lifike watu 500 kwenye kikomo cha juu cha wanachama. Niwashukuru sana ambao mmefanikisha hafla hii kufanyika leo. Na niwatakie kila la kheri na niko tayari kwa ajili ya taratibu zinazofuata. Asante. Kama alivyotangulia kuzungumza rais wa club, hili ni tawi la pili kuzinduliwa, lakini tuna matawi sehemu mbalimbali duniani. Hapa ametambulisha kaka yangu Rich ambaye yeye ni mwanachama wa Yanga kule Marekani. Na siku ya siku tukija kuwaambia Putin pia ni mwanachama wa Yanga, tusisikie watu mkiwa mnabishi. Tunaendelea kutanua kuongeza mvuto wa klabu yetu sehemu mbalimbali duniani. Ibrahim ungetuongoza kadi ya pili ni ya nani? Makamu mwenyekiti Fortunatus yuko hapa. Mzee wa suti. Fortunatus mzee wa suti. Makamu mwenyekiti utakapomkuta unakuta suti. Ana mambo mengi bwana. Kazi. Tukaione hiyo kazi kesho sasa pale Loftus Stadium. Naam. Yanga oye. Oye. Yanga oye. Oye. Huyu bwana alikuja hapo ndiye mweka hazina wa tawi. Na sijui mwenyekiti una
naye mwanachama. Kadi ni kaimu katibu ambaye amekabidhiwa kadi yake, na hizi ni kadi za Yanga Junior. Tulisema tuna kadi pia mpaka za watoto chini ya miaka 18. Yanga tumetambua uwepo wao, na Rahma anakuwa mtoto wa kwanza Afrika Kusini kupata kadi yake. Hii ni kaka yake pia Salum anakuja hapa kupata kadi yake ya Yanga Junior. Kiti wa Tawi ambaye atakuja kuzigawa sasa kwa wanachama wote ambao wamejisajili kwa wanachama wa tawi la Yanga hapa Afrika Kusini.